ilikuwa so much fun. Challenges ilikuwa hakuna kushake. Kwa mteremko zingine unaenda school ya 90 ama ni 100 kilometers per hour. Viatu inaenda hivi unasikia. Inaenda aje? Inatetemeka hivi. Lakini unang'ana tu unamaliza. Lakini tuna thank God for everything. Choka personally, sijui kama wengine watasema, but at least nilipata runners high hapo around Juja. Sikuangalia nyuma tena. Tueleze race imekuwaje? Race ilikuwa poa, ikawa tayari imechapa, but nimeng'ang'ana tu bado nikafika. Na waseme ni bamba, road ilikuwa poa. Ilikuwa poa. Ilikuwa na psych na gas.